Yes, bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu Omega kitu chako bora, jiosogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mripota wako bora Just Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia zikutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Omega kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nataka kumegelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinomnoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, kumshusha kichambo mama yake na Diamond. Hii ni baada ya siku ya juzi bana kusambaa kwa taarifa za bwana mkubwa Diamond bana kumrudisha mwanadada Alia ambaye alikuwa mtangazaji wa dhamani wa hapo Wasafi wa kipindi cha Refresh bana. Sasa mambo yalikuwa mengi sana baada ya Alia bana kurejea hapo Wasafi, na baadhi ya mashabiki walizungumza mambo mengi sana kusema kwamba kile ambacho kilikuwa kinaripotiwa kwa mtandao wa jamii kusema ya kwamba Diamond bana na mwanadada Alia kuachana inakuwa ni ngumu sana, ndio hiki ambacho kimejidhihirisha baada kwa mkubwa Diamond ni kumrudisha mwanadada huyo Wasafi. Na maneno yalikuwa mengi sana ambayo kufikia hatua kusema kwamba kweli Diamond bana amemchoka mwanadada Zuchu, ndio maana ameamua kutengeneza mazingira kumrudisha Ali. Alichakuwa kulikuwa kuna maneno ambayo anaendelea kumtaka jamii kwamba Diamond bana kipindi kile ambacho Ali yuko Wasafi alikuwa anatoka naye kimahusiano, ndio hiyo sababu ambayo ilipelekea kusababisha Zuchu na mwanadada Alia kugombana na kuwa na mabifu, ndio maana Diamond akaona isiwe kesi akamuondoa mwanadada Ali hapo Wasafi, japokuwa kulikuwa kuna maneno mengine ambayo alikuwa anaendelea kumtaka jamii kusema kwamba Alia bwana hakufukuzwa na Diamond hapo Wasafi, ila yeye mwenyewe Alia aliona mambo yasiwe mengi, kabidi aondoke hapo Wasafi tokea Diamond bwana ajihusishe kimahusiano na mwanadada Zuchu tokea aje hapo Wasafi. Kwa ni kitu ambacho kikweli kilikuwa kikitrend sana kwenye mitandao ya jamii juu hiki ambacho kinaelezwa na kusema kwamba Diamond bwana sio mwanaume wa mwanamke mmoja, bwana Diamond ni mwanaume wa wanawake wengi, na ndio hiki ambacho kimejidhihirisha mpaka watu kufikia hatua kusema kwamba ni ngumu sana Diamond kuachana na mwanadada Alia. Sasa juu ya yote ambayo imekuwa ikiendelea kutrend kwa jamii, tumeona siku ya jana kwa kuna interview ambayo ameifanya mama yake na Diamond Bradam kwenye moja kituo cha habari cha Chuki Tanzania. Aliulizwa swali juu hiki ambacho kinaendelea, na moja ya mwandishi wa habari kuulizwa juu ya hiki ambacho Diamond amekifanya cha kumrudisha mwanadada Alia pale Wasafi, kwa sababu kipindi fulani hivi mama yake na Diamond tuliona alikuwa akizungumza sana kwa jamii kusema kwamba miongoni mwa watangazaji ambao wataendelea kumuuma siku zote ni mwanadada Alia. Tokea afukuzwe Wasafi, Alia kiukweli mama yake na Diamond alikuwa akiumia sana, kwa sababu alikuwa akimpenda sana mwanadada huyo awe anafanya kazi na mwanae Diamond pana, na hatukujua huko kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Alia pamoja na mama yake na Diamond, na huenda ikawa labda hata yeye mwenyewe mama yake na Diamond ikawa ni sababu ambayo ilimfanya bwana mkubwa Diamond pana kumrudisha mwanadada Alia hapo Wasafi, kwa sababu inaeleweka kwamba Diamond bana kwa mama yake kiukweli humwambii kitu. Unapoona mama yake anasikitika au kusononeka kwa jambo lolote, basi Diamond huwa analitekeleza. Kwa hiyo huenda ikawa labda mama yake na Diamond hapa anamzungumzia Bi Sandra bana aka mama Dangote, alitengeneza mazingira ya kumtaka Diamond pana bana amrudishe mwanadada Alia hapo Wasafi, na Diamond bwana kutengeneza mazingira ya kumrudisha na mpaka hivi sasa tunamwona mwanadada Alia yuko hapo Wasafi. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana. Sasa kama nilivyokuambia hapo ya kwamba siku ya jana bwana mama yake na Diamond alifanya interview, na alipoulizwa ile swali na huyu mwandishi wa habari juu hiki ambacho kinamhusu mwanadada Alia, kitu ambacho alisema ni kwamba anajisikia furaha kurudi kwa mwanadada Alia Wasafi. Na alipoulizwa juu ya masuala ya mahusiano kati ya Alia na Diamond, ukweli ni kwamba kitu ambacho alizungumza kusema kwamba yeye afahamu amewaachia wao wenyewe, kwa sababu ni watu wazima na kama wana mahusiano basi mahusiano yao yatawekwa wazi, sababu siku zote mahusiano hayafichiki. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mama yake na Diamond, very shy ilionekana kwamba huenda ikawa labda kuna ukweli wote ambao unaendelea hivi sasa kati ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Alia, kwa sababu watu wote tunafahamu hivi sasa Diamond anatoa kimahusiano na mwanadada Zuchu. Sasa kwa nini mama yake na Diamond aliamua kuzungumza kauli kama hiyo kwamba kama Diamond na mwanadada Alia wana mahusiano, kila mtu atafahamu kwa mtandao wa jamii? Kwa hiyo ina maana ajui ya kwamba Zuchu anatoa kimahusiano na bwana mkubwa Diamond, ndio yale ambayo amekuwa akizungumza kwa mtandao wa jamii na baadhi ya mashabiki kusema kwamba mama yake na Diamond ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipinga sana kumwona Diamond akitoa kimahusiano na mwanadada Zuchu, ndio maana amekuwa akitengeneza hizi figisu za kumtaka mwanadada Zuchu aondoke maishani kwa mkubwa Diamond, alichakuwa yeye mwenyewe amekuwa kama vile akiishi naye kinafiki. Mara anazungumza kusema kwamba anampenda Zuchu, mara anazungumza kusema kwamba afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kwa hiyo inaonekana kwamba ule msemo anaosema kwamba akufukuzaye akwambii toka, ndio huu ambao unaonekana kwa mama yake na Diamond, amekuwa tu akimtafutia visa tu fulani mwanadada Zuchu aondoke kwa mkubwa Diamond, lakini Zuchu yeye amekuwa king'ang'ania sana kwa mkubwa Diamond, ndio maana amekuwa akiendelea kuwa naye mpaka hivi sasa. Lakini ukweli ni kwamba familia nzima ya Diamond bwana, ikiwa mama yake na Diamond, ikiwa dada yake na Diamond, hapa nimezungumzia Esma Platinum, ukweli ni kwamba hawamtaki Zuchu awe na bwana mkubwa Diamond, ndio maana amekuwa akitengeneza mazingira ya kumtengenezea hizo figisu kila siku ili Zuchu aachane na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo za chini ya kapeti zinaeleza kwamba mama yake na Diamond ndio sababu ambayo amefanya mwanadada Alia kurudi Wasafi, kwa sababu alishakuzungumza kusema kwamba ni miongoni mwa watangazaji ambao anawapenda sana na ameumia sana baada ya mwanadada Alia
kuondoka hapo Wasafi. Kwa ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtu wa kijamii baada ya mama yake na Damo kuzungumza kauli kama hiyo kwenye interview ambayo ameifanya moja kituo cha bala bachi kwetu Tanzania. Sasa baada ya yote bana, tunaona siku ya leo kupitia kwenye interview pia ambayo ameifanya mama yake na Zuchu bana, bibi Adija Omar Kova, nguli ya muziki imeondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana. Ilionekana kwamba kama vile kupendezwa na hii kauli ambayo alizungumza mama yake na Diamond, kusema kwamba kama kuna mahusiano kati ya Diamond na Madahali yatawekwa wazi, na mpaka kufikia hatua kuweka wazi kusema kwamba kama vile hayafahamu mahusiano ya Diamond na Zuchu, imeonekana kwamba kama mama yake na Zuchu hakupendezwa na hiki kitu ambacho alizungumza kwenye interview, ni kusema kwamba kumekuwa kuna wazazi ambao wao ndio chanzo ambacho kinapelekea kusababisha kufarakanisha mahusiano ya watoto wao. Kwa maana kwamba kama watoto wamekuwa wakipendana, kwa nini wewe mtu mzima wewe unaingilia kati kila siku? Kuna nini ambacho kinaendelea baina yako wewe na mtoto wako, ambao umekuwa ni mtu mbaye ukimpangia sana mtoto wako wanawake wa kuoa, umekuwa mtu wa kumpangia sana masharti mtoto wako kama vile mtoto mdogo? Kwa maana kwamba mwanao ni mtu mzima hivi sasa, na yeye pia ana maamuzi yake kufanya. Sasa kutengeneza mazingira ya kumpangia wanawake wa kuoa ni jambo ambalo sio zuri, na umefanya figisu ambazo zimefanya kusababisha mtangazaji kurudi hapo Safi. Na kama mtu anampenda mtu ataendelea tu kumpenda, na kama mtu ampendi mtu hata ufanye nini sidhani kama itawezekana. Kwa hiyo jitihada zako zinaweza zikagonga mwamba bwana, sababu kama Mungu amepanga hiyo hivyo, binadamu ni ngumu sana kupangua. Kwa hiyo maisha yetu sisi binadamu tumekabidhiwa tu watoto ili tuwaongoze tu, lakini ukweli ni kwamba mtoto anapokuja duniani tayari anakuwa na maisha yake. Kwa hiyo ungemwacha tu aishi maisha yake. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mama yake na Zuchu bana, Zaisha ilionekana kwamba kama vile alimshushia hivi kichambo mama yake na Diamond, baada ya kuonekana kwamba anaendeleza mazingira ya kumforce sana Diamond kuoa wanawake ambao yeye amekuwa akiwataka, mara kuzungumza kusema kwamba anataka wanawake wenye pesa, mara kutengeneza mazingira kusema kwamba hataki wanawake maskini, mara kusema kwamba mwanadada Zuchu anamloga Diamond. Basi yote tu ni kama vile visababu hivyo ambavyo anavizungumza mama yake na Diamond, lengo na nia kutengeneza mazingira ya mwanadada Zuchu akasirikilia achana bwana kubwa Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli mama yake na Zuchu kama vile akokipenda, ndio maana ameamua kuzungumza kali kama hiyo kumtadhalisha mama yake na Diamond, ya kwamba watoto wanapokuwa wakubwa azima inatakiwa yeye kama mzazi angewaacha tu waishi maisha yao kuliko kutengeneza mazingira ya kuingilia siku zote bwana. Kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtaa hiyo ya kijamii. Welawa bana mama yake na Diamond na mama yake na Zuchu bana walipotea hivi kwa mtaa wa kijamii, lakini hivi sasa wanaamua kurudi tena kwa hiki ambacho kimejitokeza siku ya juzi tokea Diamond bana amvute mwanadada hali hapo Wasafi, kwa sababu hakuna mama ambaye anapenda kumuona mwanae akizungumzwa vibaya kwa mtaa wa kijamii. Kwa hiyo kila ambacho anazungumziwa Zuchu mama yake lazima akizungumzie, lakini pia anapozungumzia Diamond mama yake pia anakuja kulizungumzia hilo. Kwa hiyo anakuja kukutana kwenye hizi interview na kutengeneza mazingira kuonekana kwamba kama vile kuna vita baridi ambayo inaendelea kati ya mama yake na Diamond na mama yake Zuchu bana, kitu ambacho kina make headline kinoma noma kwa mtandao wa kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea hapo mpenzi fadhili wangu wa Bomedi. Unaisha kwamba wila bana kweli wamekuwa kizozana kwa mitandao ya kijamii katika swala zima la kuwatetea watoto zao, au kuna trending tu ambayo wanatengeneza mazingira ya kuitetea? Na unadhani kwamba mama yake na Diamond hiki ambacho anakifanya kumtengenezea mazingira mwanae kuwa na wanawake ambao yeye anawataka na wala sio Diamond bana anawataka, unaisha kwamba ni kitu kizuri kweli? Na unaamini kwamba ni kweli Ali amerudi Wasafi katika swala zima la kurudiana bwana kwa Diamond bana, kwa maana kwamba ndio utakuwa mwisho wa mada Zuchu? Drop your comment hapo chini tapata next video. I hope you enjoy mtofikia. This is the voice of our registered Andrew, the most expensive reporter from Bomedia. Back in us for more update. Ciao.